are back again. It's yet another episode ya Mutalia Finest. Leo tuko huku Swimo. Tumekuja kuogelea kiasi. Tukiwaonyeshanga the good things that are in this swimming pool. This Mutalia, we have good stuff. Aya, we have one of the lifesavers. Anaweza taka kuja ajintroduce, atuambie mawili matatu kuhusu hii Swimo. Mimi naitwa Harry, ndio lifeguard huku. Kama vile unaona, ndio swimming pool yetu, ndio facility yetu sasa. Nini lingine? Aya, utaambiaje watu kuhusu hii Swimo? Anything good, something good about being a lifesaver when courage vijana. Ukituambiaga like, do you what made you choose this profession? Hii profession ni ile mtu kujipendea, unapenda kazi yake, sawa? Hii sasa unaona kuokoa si nini, kama semeka ka talanta tu hivi, ka hobby tu, ka kando tu. Huwezi taka kuona bro wako kigenya, si ndio? Hivyo tu. Alafu unasikia, unaona tu vile inatulia. Hakuna tu watu wengi, kutulia tu iko normal. So unaona watu kaa wanapenda tu vitu zimetulia hii. Ila story mingi. Aya, unazambia tu challenges zenye mnapitianga hata huku kwa Swimo. Challenges. Challenges kama ni kama kasa inaona tuko shortage of water, lakini bado tuliko tumosha pool iko tu sawa. So unaweza encourage aje vijana? Nataka tu tuza tu talanta yako. Mboka ni mboka, siachane na mboka. Hiyo tunatuendo dunia yangu tu, ndio kote. Aya, so ambilia tu atakani direction, wajuange where you are located at. Hii tuko karibu na Koma Hill. Hapo hivi karibu na hii Koma Ranch mkiteremka hivi chini. Hapo najulikana kwa Sofi. Aya, there you have it my people. We are here, tumewa chill sana. Alafu you can comment na your place where you are located, tukuje tutembe.